Sikiza eh? This is a warning kwa MCA wote ambao wanatuita tuwapikie kwa masherehe za matanga. Eh? Sisi si wale wenye mnaweza tuunderrate hivyo. Our sufurias are expensive. Tumezinunua 4 million. Sio mtuita tupika ugali alafu mtuambie mnatulipa 10 bob. 10 bob inaweza nunua nini? Nyambeni huko. Ng'ombe nyinyi. Nyambeni huko, mkufie huko.